Bien entendu, nous sommes vraiment heureux d'être à cette phase du championnat de la CAF, de la Coupe de la CAF. Nous, on est professionnels, on doit être rigoureux, pas des sentiments, pas des phobies. C'est ce qu'on a essayé de faire. Et je remercie nos joueurs pour cet esprit-là de concentration, de respect de l'adversaire pendant tout. Kwenye mkutano wetu wa leo, kwanza tuna furaha kwa hatua ambayo tumefikia kwenye kombe la shirikisho. Mimi kwa upande wangu na staff nzima na wachezaji tuko concentrate kwa mechi ya kesho. Tunaendelea kufanya kazi vizuri, ijapokuwa tumepata matokeo ugenini, lakini sio ndio sababu inaweza katufanya sisi tusijitume, tusiwe concentrate sababu ya mechi ya kesho. Ukirudi nyuma utakuja kukuta kama mpira una historia, na historia ya mpira kama hutokuja, kama hutoifuata, basi wewe utakuwa bado sio mtu wa mpira. Kuna baadhi ya timu zimewahi shinda ugenini kisha nyumbani wakaja wakatolewa. Yote haya sisi tumejifunza sababu ni matokeo ya mpira na tukayafanyia kazi. Nashukuru wachezaji wangu sababu wana hiyo spirit ya kutaka kupata ushindi. Wiki nzima hii tuko juhudi, wako concentrate kufanya kazi, wanajituma mazoezini, wanafanya vizuri, muradi kwa juu, wako tayari kupambana ili kesho tupate matokeo. Mimi na benchi langu nzima na ufundi tulikaa na wachezaji tukawa kitu kimoja kusema kama bado hatujafuzu, ijapokuwa kwenye media watu wataandika Yanga tayari amefuzu, Yanga tayari amefanya hivi. Sisi kwetu bado hatujafuzu, ina maana na kama kwetu sisi bado hatujafuzu, lazima tuwe concentrated. So tuko concentrated kwa pamoja na wachezaji ili kesho tupate matokeo mazuri ya kutupeleka hatua ya mbele. Wachezaji wote wa Yanga ni muhimu kwa Yanga, wote wale ambao wamesajiliwa ni muhimu kwa Yanga. Tunapaa shughuli yote ya kinipaa kwa, hakuna mchezaji wa Yanga ambaye sio muhimu. Important qu'ils ne sont pas en forme. Il y a des joueurs qui sont fatigués. Tellement nous avons joué sur deux années maintenant, vraiment une charge de travail et des matchs très excellents. Je demande à tout le monde de respecter ça. Vraiment, on doit évoluer dans notre culture footballistique ici aussi. En Afrique, en Tanzanie, au Maghreb, partout. Il faut arrêter que les fans discute pourquoi celui-là il doit jouer, pourquoi il a sorti celui-là. On doit avancer si on veut. Nitakachokifanya huwa kinafanywa na makocha wengine wote duniani, sababu kubadilisha wachezaji kwenye timu ni jambo la kawaida sana, tena sana katika professional football. Kocha anabadilisha wachezaji kutokana na game ambayo iko mbele yake. Baba anaangalia mfumo ambao unaenda kucheza, mimi unahitaji wachezaji wa aina fulani, lazima kuna mabadiliko ambayo itafanyika. Sio kama lazima wale ambao mashabiki mmezoea kusikia majina yao lazima wawepo. Pia tunaangalia na performance mazoezini, unajua huyu amedrop ama yuko vizuri, anaweza akaingia kwenye mfumo ambao nitakaocheza nao kesho, ama pia hawezi, sababu wachezaji nao ni binadamu. Kuna wachezaji wengine ambao miaka miwili sasa kila mechi wanacheza, lazima pia na wao mwili ipate kupumzika. Anaweza akawa kutokana na kucheza sana, anaweza akadrop.
Kuna mwingine mchezaji anaweza kukaa bench akiingia anakuwa mchezaji anafanya vizuri tofauti hata na wale walioanza. Lazima tuwe tunapishana, tunabadilisha kutokana na formation ambayo itachezwa. Kama formation yangu inahusu mchezaji fulani ndio inabidi acheze, basi yule mimi nampanga. So kitu moja, mashabiki tuache mtumio dhama ya kupangiana wachezaji. Lazima mchezaji fulani awepo, lazima mchezaji fulani awepo. Hata ukiangalia magrepo Ulaya sehemu zote, kocha huwa anakuwa na kikosi kipana na anawabadilisha wale wachezaji wote kutokana na mali, kutokana na uhitaji wake yeye na wachezaji ambao anawahitaji kwa muda huo. So wale ambao watakuwepo na maana ndio ambao watastahili kucheza, sababu wote ni wachezaji wa Yanga na wanastahili pia kucheza. Tunataka kuzuia ili kuhakikisha Yanga inapata nafasi ya kufuzu. Sambamba na hilo swali lotoka kujibu, kwangu mimi nahisi kama eneo swali mzuri kwa mimi, kwa sababu nadhani uliza kumaanisha kwamba utakuwa kuna changamoto ya kuwakosa wachezaji labda kutokana na sababu za magonjwa, labda maumivu au kuumia kwenye mpira. Tutaka kujua kwa kocha kama kuna wachezaji atawakosa kuelekea mchezo huo. Lakini hilo la kwanza ndio hilo, mbinu gani ambayo atatumia zaidi, atadefend zaidi au atashambulia? Watendana na mfumo wa mechi ya kesho. Kutokana na mechi ya kesho, wale wachezaji wao watakuwa wanatendana na mfumo ambao kutokana na utoshi. Sa question est très intéressante. Et je vais vous répondre. C'est très très sensible et très particulier. Vas-y. Oui. Beaucoup de travail est particulier avec ça. Attends, là. Nous, je pense que nous allons jouer équilibré. Nous avons décidé de jouer équilibré. Je ne vais pas rentrer dans les détails. Je ne sais pas si Dan Maxer peut toujours comprendre ce que je veux dire, mais certainement. Tout à Chesa, Namana, Chesa, tout à Chambala. Tout à Chesa, oui, il est aussi fou le goal, à Pia, Chambouli, il ne peut pas te goal. So, Chesa d'abord, il faut venir. Si je rentre dans les détails, je ne peux pas dire comment je vais jouer un jour d'abord à mon adversaire. Nikiingia kwenye details, ina maana nikisema nichambue nitakapocheza, nitakuwa kama nazungumza siku moja kabla ya mechi kwa mpinzani wangu. Lakini mimi ni kusema tutadefense na tutashambulia. Wote wapi kwa pamoja. Asante. Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kama siku ya leo na sisi kama wachezaji tupo vizuri kutokea ambapo tumetoka kwenye mchezo wetu ambao tumecheza wiki iliyopita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi ambayo tunaendelea na mchezo wetu wa ufundi wanatuandaa vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri na kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wetu wa kesho. Niende kutoka TBC zawadi Yanga wanakwenda kuandika historia kwenye mchezo huu. Hilo linawapa ugumu gani kwa kwenda kupambana kuhakikisha historia hiyo inakwenda kutimia? Sidhani kama kuna ugumu wowote, lakini historia ipo na sisi kama wachezaji, kitu ambacho kikubwa tunachokilenga zaidi ni kutoka katika hii stage ambayo tunakuwa nayo. Unajua ni muda mrefu sasa kwamba timu yetu haikuwa katika muonekano mzuri au katika ushindani mzuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo morali ambayo tuko nayo kwanza tunaanza katika msimu huu katika mashindano ya kimataifa ilikuwa ni kubwa sana, namna kuweza kuvunja mwiko au hii rekodi ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwa hatua za nyuma ambazo tulikuwa nazo ilikuwa ni ngumu kuliko hapa ambapo tumefikia katika kutaka kuvunja historia, kwa sababu mpaka hapa tumefika pia klabu naweza kusema imepiga hatua kwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo ugumu ulikuwa nyuma sasa zaidi, lakini hiyo haituondolei kwamba tusiendelee kupambana. Nataka tuendelee kuweka rekodi zaidi ya hii ambayo tulikuwa tumeweka. Kwa hiyo si mchezo ambao ni mgumu katika historia, ila ni mchezo ni mgumu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini sisi tuna
nafasi hiyo ya kuweza kufanya. Bali na nia ama dhumuni la kusonga katika hatua inayofuata, wanayanga wanataraji kupata burudani katika mchezo wa kesho. Bali na hilo, kuna kitita ambacho kimewekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikoje hii inamotivate kwa kiwango gani, na je, wanayanga watashuhudia burudani katika mchezo wa kesho ama itakuwa ni mchezo wa kimkakati kufikia adhma ya kutinga katika hatua ya nusu fainali? Kimkakati au kimalengo au katika plani namna ya kucheza, na mimi mwalimu ameshazungumza, yeye ni mtaalamu wa mambo ya teknolojia. Lakini sisi kama wachezaji tunapata maelekezo ya mwalimu ambaye yeye anatuelekeza. Lakini nahisi tokea tumeanza msimu wa 2021-2022-2023 nahisi tulikuwa na michezo mizuri zaidi na burudani ya kutosha. Kwa hiyo naamini falsafa yetu bado inaendelea, washabiki wetu waendelee kuja kwa wingi, na sisi kama wachezaji tutawafurahisha kwa kuwapa burudani ya kutosha na matokeo mazuri tunaweza kupata katika hatua hii inayofuata. Kama yetu sisi kama wachezaji inatupa hamasa kubwa sana, na ukizingatia mimi mwenyewe huwa nakuwepo na angalia. Kwa hiyo hamasa yake ya pesa inatuhamasisha, lakini hamasa kubwa ni yeye zaidi kukaa kutuangalia ile tu peke yake. Sisi kwetu na kimotivate kwa sababu kubwa zaidi ya pesa, lakini huwezi kupata tu motivation ya kuangaliwa na rais pasipo kumotivate pia na pesa. Kwa hiyo pesa ipo, lakini pia hamasa yetu kubwa ipo sana.